Halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA imezindua mradi wa usambazaji wingi vya ndarua vya mbu vilivyotiwa dawa ya kudumu katika kaunti ya Baringo kwa hisani ya mpango wa kitaifa wa malaria. Mradi huo unaofadhiliwa na hazina ya ulimwengu kwa ushirikiano na Wizara ya Afya inalenga kaunti 22 katika usambazaji wa vyandarua milioni 10.9 vya mbu. Akiongea wakati wa kutoa na kusambaza neti hizo 1298 katika kaunti ndogo tatu za Baringo, afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Wako Erjesa alifichua kwamba mradi huo ambao umefadhiliwa na Wizara ya Fedha umewezesha halmashauri hiyo kugawa neti katika kaunti 17 kufikia sasa. This left is Baringo, Turkana and Kirinyaga is also ongoing. Then as I said, two additional counties have been added, Nandi and Kericho. So yes, the main supporter is the Global Fund and USAID through the President's Malaria Initiative. Kwa mujibu wa mshirikisho mradi huo wa malaria ya kaunti ya Baringo, Faith Changoni, vipimo 10,933 na vitatu vilifanyiwa uchunguzi miongoni mwa wananchi, huku sampuli 1,806 zikithibitishwa kuambukizwa. And this involves the use of malaria cascade, whereby we suspect and we test and we treat. Wakazi walihimizwa kuondoa vichaka na maji yaliyotuama ambayo huchangia mazalio ya mbu hasa baada ya mvua kubwa. It's more expensive to cure or to treat a person already infected with malaria rather than preventing it using a mosquito net or using the simple methods that includes the removal of stagnant waters and also clearing of the bushes within our homesteads.